Habari zenu, kwa majina naitwa Linda, niko hapa kwenye Future TV kwa kipindi ambacho kinaitwa Ladies Talk na wenzangu watatu wataanza kujitambulisha kwa majina zao na ningependa nianzie hapa. Habari zenu nyinyi wote ambao mko mnaendelea kufuatilia vipindi vyetu. Kwa majina mimi naitwa Assa na leo niko hapa kwenye ofisi ya Future TV. Tuko na kipindi chetu ambacho kinaitwa Ladies Talk. Na najua naweza kuwa na mengi unajiuliza ni Ladies Talk ni nini, so sitaki uwe mtu wa maswali, uendelee kufuatilia kipindi hiki na utajua mengi zaidi. Asante. Jamani habari zenu. Kama unavyoona tuko ndani ya Future TV. Na ningeomba muendelee kuwa nasi kwenye kipindi hichi. Natumai mtaenjoy zaidi. Fuatilia. Hi guys, kwa jina naitwa Zawadi. Leo tuko hapa kwenye kipindi kizuri kia Ladies Talk. So, napenda nyie muwe nasi mwanzo mpaka mwisho kwa sababu kutakuwa mambo mengi yenye ni mambo isitakuwa tu changamoto za maisha zenye watu wanapitiaga, you know. So, nitapenda you guys, mwanzo na siye mwanzo mpaka mwisho. Kabla tujaendelea guys, ningependa niwaulize, maisha ya koje, mnaendelea haje, how does life treat you guys? Kiupande wangu maisha yako sawa. Maisha yako sawa, ila katika maisha, kama unavyoona kwa siku changamoto, kuna mambo mbalimbali, so, kiupande wangu maisha yako, yako sawa. Yeah, kwangu mimi, I feel like maisha yako sawa. Lakini kama gizi vene dadangu nani Asa alisema kwenye maisha of course kukosa hii changamoto, ila ndo hivyo tu, kuna changamoto nyingi sana katika maisha yetu, so ndo hivyo sisi ni binadamu, hatuna prophets, mambo kama yani. Well, hivi, when you guys mkisha kuwa mpo free, muna cha kufanya, waga na mpendelea kufanya nini zaidi? You know, mkiwa nyumbani, unaona like, sina cha kufanya, let me do this. Waga muna pendelea kufanya nini? Mimi nikiongelea kuhusu mtambo wa free, mtambo wa free natumia simu. Ala kwenye simu. Mara nyingi nafanyaga homeworks and labda naweza niko kwenye simu na mtu wangu vitu kama hivyo au niko nafanya shughuli za nyumbani. Alivyosema tuaga anaongea na mtu wake kwenye free time yake. Right. Sasa nataka nikuulize wewe una mtu wako ambaye waga anakuweka busy kama yeye jinsi anakuwaga busy wao muda wake wa free time. Yeah, of course. Nadhani hata na wewe of course, you know. Mimi single. Siamini wewe mzuri hivyo. Wewe unajuaje kama akosi? Ya wewe unajua. Toto fiscali sasa atakufanya. Amna bwana mimi single. So kama tulivyosema tuko hapa kwenye Ladies Talk. Tukisema Ladies Talk nafikiria wengi wenu mtakuwa nafikiria vitu vingine tofauti visivyo, lakini hapa Ladies Talk is just discussion. Tunaongea vitu ambavyo vinapita kwenye maisha yetu, vitu ambavyo tunapitia as ladies. So kabla tujaenda mbali, ningependa mmoja wetu atuambie changamoto ambayo ashagapitia kama mwanamke ambayo kwa sasa ambao waga anafikiria anasema ah, mpaka niko hapa, waga tunamshukuru Mungu. Maana bila Mungu, mimi singekuwepo hapa, ningependa nianze hapa. Well, kwa upande wa changamoto, changamoto ni nyingi sana, sana. But sitazigusia zote, nitagusia tu changamoto chache ambazo. Naweza sema kwa sasa, niko na pitia, I mean, changamoto ambazo ziko zinanikuta. Najua sio rahisi kwa wengi wenu kama hivi. Nyote mnajua kama kuishi. Oh my god. Keep going. Okay. Nyote mnajua kama sio rahisi kama hivi. I don't know what to say.
Anything, sis. It's okay. I know how you feel, but it's say whatever you want to say, you know, as long as you feel good. What do you guys got to say about that? Kweli kuhusiana wanawake kweli especially mie kweli kweli leo nitaongelea nitagusa sana kwa wanawake wenye wako katikati ya ndoa, you know. Mm-hmm. Wanawake wenye wako katikati ya ndoa yani kuna mambo mengi mengi sana. Yani yenye wako napitia, you know. Kwa sababu ukiangalia utaona kama jana hapa hivi nilionaga kuna mtu fulani ameposti mwanamke sijui nini alikuwa tu na bwana yake akampiga mpaka kifo, you know. Hayo mambo unaona, so ni mambo yani utaona wanawake kweli wako kwenye ndoa zao wanasema okay, yani hapa mimi sitatoka hata kupitie nini nitaikaa humu. Unaona hiyo changamoto hiyo, sijui najua kweli unapitikana vitu vingi, unaona mateso, kupigwa mule bwana yake mwenyewe kudharauliwa, kutukaniwa, hivyo vyote hivyo, unaona. So mie kitu kene mimi naweza sema kama mie, kwa sababu hii ni Ladies Talk, ni kitu kizuri kene wanawake japokuwa si bado wa binti wadogo hatujaingia ndoani, lakini ni vitu vyenye tuko naona kila siku. Naweza pendelea sana wa mama au wafietu wadogo ni wanajingiza katika ndoa wenye wako yani wanapitia changamoto kama hizo. Ukiona mwanaume wako anakupiga yani mara ya kwanza, mara ya pili yani anakuswata hivi. Dada Zawadi, Dada Zawadi, singependa kukatiza utaongea, singependa kukatiza. So hivi unafikiri au wanawake waga wanakubali kuwa napigwa na wanaume zao kwa sababu waga wanaogopa nikitoka kwenye hii ndoa nikiolewa na mwanaume mwingine nitaitwa malaya? Hivi right. Unafikiri ni sababu moja yao ya au wanawake wakose kutoka kwenye au wanaume ambao wanawatesa kwenda kwenye ndoa nyingine? Kwangu gisi vile naona, nadhani sio sababu kweli, kwa sababu ukiangalia kama Mkristo, tukienda kwa mwanamke Mkristo kweli, sidhani kama anaozaona hiyo ni sababu. Sababu tu ataona kwa sababu Biblia imeandikwa mwanamke kama mwanamke ukishaolewa tulia na nani, na mume wako. Labda mume wako akukuta umechiti ama wewe umemkuta unachiti, ndio hapo unaweza kuomba nini talaka yako. Lakini kama sio hiyo, sijui mambo ya kupigana nini yote inabidi uvumilie. Lakini pia japokuwa pia ukienda kwa upande mwingine mwanamke mwenye sijui so Mkristo nini vyovyote, kweli hiyo nayo ni pointi kwa sababu ukiangalia watu siku zote wanaongeaga sana ukiangalia. Kwa sababu kwa mfano anatoka, akitoka hapo watu wataanza muita kweli ule mwanamke ni malaya nini, atuli vitu kama, na wakati hawajui vitu vina alikuwa anapitia katika ndoa, unaona. Ndio kitu kweli kile nitapenda nishaurie kweli watu wone wako katika ndoa. Ukiona mwanaume wako anakufanya hivyo turu ya kwanza, ya pili, ya tatu, atakupiga kweli hadi ata make sure unakufa. Dada Zawadi, kuna point umegusia sijafurahiwa. Right. Umesema eti ukiwa Mkristo inabidi uvumilie kupigwa. Sasa Ukristo na kupigwa vinahusiana na nini hapo? Ukiangalia sana Mkristo kama Mkristo, mambo kweli ya kupigwa kwa Mkristo. Stop. Oh my God. Kama uko napigwa toka utakufa toka. No wait. Oh my God. If you really tired, no marriage. Okay, I love the way gisi vile tuko naenda. Kila mtu sura hii ni nani? Yeah, right. Kila mtu atasema byake gisi vile anaona, so that's good, you know. Kwa kupigwa hapo ni habari nyingine. Kwa kupigwa angalia Mkristo nini. Na tukiangalia sana wanawake wengi wanashindwa kutoka kwenye ndoa zao. Anaweza kuwa hapo naona hivi, nikitoka nitasema hivi na watu, nitasema hivi, join naingia mndoa, afu natoka haraka hivi. Tutamsema japokuwa tujui anachopitia. Una neno la kuongeza kuhusu mada ambayo tumeongelea hapa? Yeah.
Nikisema si, ami, mimi sijui, na nijua kila mtu anakuwakana, nikisema anakuwakana tafsiria Biblia, lakini mimi naweza sema ile verse sijui ukichiti ndo unaomba talaka. Mimi sioni kama ile ndo inaweza kwa sababu ya wewe tu kuomba talaka. Unaona? Kwa sababu inawezekana wewe na auelewani tena na bwana wako au maana kwenye swala la kuachana sioni tu kama inaweza kuwa ni kuchiti. No. Uishaona hata hiyo sijui marumbano, kupigana kutokuelewana inaweza sababisha watu wafanye nini? Muachane. Sio kiupande wangu mimi, siwezi tafsiria tu ile alimaanishaga tu ikue tu ni kuchiti. Labda kunaweza kuwa mambo mengine ambayo mtu kama mtu binafsi aupendezwi nayo. So lazima ufanye hatua ya kuomba talaka yako ukishaona mambo kama yale. Nka. Na mtalamu sana wanawake wenye sijui uishaona huko nateseka mwa hiyo ndoa, lakini tu unaogopa wao watu watanionaje sijui nishaolewa tena na no. Kama unaona uko nateseka, just leave.